A few moments later. Hey. Nyo gari yako nyo nashindo kusema sema hapa imejaa. Kuna gari imejaa hapa, unanipata? Kwa kuna wengine uniambia saa hii. Na kama kuna wengine nda kumada wepa mbaza na umesikia. Kumbaza. Taki upala hapa chiyo gari kwa wee. Kwa jokes. Saa benchu. Kwa nakupenda. Taki kwendo.